Na baadhi ya walimu wa shule za walemavu hawajalipwa mishahara kwa takriban miezi minne sasa. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, anayesema wizara hiyo inadaiwa shilingi milioni 360 na wafanyikazi hao. Hata hivyo, baadhi ya maseneta wamesema kuna watoto wengi walemavu ambao kufikia sasa hawaendi shuleni kutokana na ukosefu wa shule maalum au rasilimali za kutosha. Time we don't have any pending payments that those teachers employed by the public service commission or by a teacher service commission have not been paid, and going forward I undertake to make sure that teacher service commission is giving priority to special needs schools, because as Mheshimiwa rightly says, I think there is still a shortage, and I will specifically get the shortage in each and every special school, such that as we move forward, we make sure that we are able to mitigate on this particular challenge, which I must accept is still on.